Shadia, kasasiro wa mtutewa wawiru. No, mom, nela bide, njabu koleda. Useless girl, sawa bidi mwenyewe wera kusimgo yogira na basajja. Toina mtu nungu ya gala uliriza, toyaga anagenda kumuzikite kusoma. Ndiru wa nengu sana mazigo kunya na uganyima. Anyway, mami nsawa ye mitwala atano, njagala kugenda ko out nenu kwa ano jange. E mitwala atano? Sende wa gaizi gulira kumiti, teziri yu, sinja zikuwa. Shadia, tuyo labiro kuluna mganda kusumire kaungizi. Okay? But baba, why me? Umane umkuru ya wakawa wafuna license, yafuka driver wa family. Ante musirike umgenyaja kankomeo. I hope we find the house easily. Yes, of course, dear. Okay, nice, nice. Shadia, yango wize ku auntie. Hello, auntie. How are you? I am fine, my dear. How are you? Ujikilanga Shadia, tulanga tuzinanga munga achari. Yeah. Shadia, usawa tuzinira unekaka. Mama, si chari mwana mto. It's okay, my dear. No problem. You know, she's such a nice girl. Always asulenga sasiro wawele. Agenda kumizikiti na sala. Mwala mulonji. Akole emilimu. Tanyoma. Yeah. Wow, are you serious? Nechila la mwala mulonji. Tayogira na wasajabi na wana yobeda kusima kuchatinga nida. Ni waba agenda kumizikiti. Agenda kumizikiti kuma waka. Kumizikiti kuma waka. Bambi, she's a nice girl. Aha, that's really impressive. By the way, akola mulimo chikati. My girl, she's a scientist. Scientist? Wow. What type of scientist? Ah, she's a TikTokologist. Yeah, TikTokologist. It's a TikTok scientist. Banaba wangu la challenge yes za TikTok. Yeah, yeah. Oh, mande se juri langa ke ya TikTok. Na inzo kubanga ye singa. Anyway, mom, can I go out to place? Yes, baby girl. Usa ulo genda wawelu. Yeah. Mungulabi, tasa ula genda wawelu ngatamaze kusawa kusa. Mwala mulunji. Mashallah, umano mulunji ono uimpisa. Mama, sawa yi mitwala atano. Ogambi otia, siku ulide mulunji. 500k. E mitwala atano, mami. Yes, of course, my baby girl. Yeah, take this. Thank you, mommy.